Mambo vipi wasikilizaji wa channel ya wakubwa tu? Leo mtaalamu wako nataka nikuletee ishu moja ambayo inasumbua wanaume wengi sana dunia nzima. Hii si nyingine bali ni tatizo la kupizi mapema au kumwaga mapema. Of course, yeah, Kiingereza wanaita premature ejaculation ama PE. Tatizo hili ni common sana kwa wanaume wengi duniani. Takriban 23% mpaka 30% ya wanaume wote duniani wanasumbuliwa na tatizo hili la premature ejaculation ama PE au kupizi au kumwaga mapema. Okay. Yamkini hujanielewa bado. Ninachomaanisha ni pale ambapo unakutana na mpenzi wako faraga katika lile tendo na mkishakutana haichukui sekunde kadhaa mwanaume tayari unakuwa umeshamaliza mchezo. Hiyo ndio inaitwa premature ejaculation ama tatizo la kupizi mapema. Kimsingi sio tatizo, ila linakuja kuwa tatizo tu pale ambapo unaanza kupata stress kwa kuwa unakuwa hujamfikisha mwenzako anapotaka. Kimsingi wewe unakuwa umetumia sekunde kadhaa tu kufika mwisho, wakati mwanamke muda wake wastani wa kufika ni dakika 30. Yeah, wakubwa tu mtakuwa mmenielewa na maanisha nini. Hii imezua mitafaruku, ugomvi na kila aina ya issue kwenye mahusiano. Sasa leo mtaalamu wako anakuja na suluhisho la jambo hili. Nifuatilie paka mwisho ili uweze kujua ni jinsi gani ya kutibu tatizo hili. Cha kwanza kabisa, tatizo hili linasababishwa na vitu vifuatavyo. Moja, masturbation ama punyeto. Wanaopiga punyeto kwa muda mrefu mara nyingi ukabiliana na tatizo hili la premature ejaculation, kwa sababu issue ya kupizi inategemea sana uandaaji wa akili yako. Kwa hiyo unavyoandaa akili yako ipizi mapema kwa njia ya masturbation au punyeto, vile vile hata ukiwa katika tendo akili yako itaperform vile vile. Pia inawezekana kwa sababu ya chakula, aina ya chakula unachokula ama pombe au vitu vingine vya aina hiyo. Pia stress zikapelekea tatizo hilo la premature ejaculation. Lakini kikubwa zaidi, kuna kitu kinaitwa penile sensitivity au msisimko mkubwa unaopatikana katika kichwa cha uume. Nitazungumzia siku nyingine. Kwa hiyo pale unapoingiza tu kwenye uke wa mwanamke, pale pale msisimko mkubwa sana uume unapata ambao unapelekea mwanaume amalize mchezo mapema. Sasa sitaki nifike sana huko, hiyo mada tutaongelea siku nyingine. Leo nataka nikupe tu baadhi ya suluhisho za premature ejaculation ama kupizi mapema. Najua mwanaume anataka awe shujaa. Anataka atakae masaa 3-4 kwenye tendo mfurahishe mtu wako. Leo nimekuja na suluhisho, lisikilize kwa makini ili uweze kufika at least dakika 30 kabla ya kupizi wewe na mtu wako. Njia ya kwanza, punguza papara. Unapokuwa katika tendo, punguza papara. Ile pa, ile sio. Punguza papara. Fanya taratibu. Na kimsingi, wanawake wanapenda unaofanya taratibu. Sio ile pa, ile sio. Taratibu. Unapofanya taratibu, unapunguza msisimko wa uume. Njia ya kwanza, punguza papara. Ona ni jambo la kawaida. Fanya taratibu. Ukishatekeleza hilo, tunaingia katika njia ya pili. Kuna njia inaitwa in and stop. Kama uume wako na msisimko mkubwa au unasumbuliwa tatizo la premature ejaculation, basi jitahidi unapoingiza katika uke wa mwanamke, ingiza taratibu, simama, then toa nje. Taratibu, situia sekunde moja, toa nje. Kaa sekunde moja nje, ingia tena sekunde moja nje. Ukifanya hivyo unapunguza msisimko wa uume. Na kadhalika unaweza kukaa hata dakika kadhaa kabla ya kupiza. Njia ya tatu. Unapokuwa unafanya tendo, umeshaanza kufanya taratibu na in and out, 1 second nje, sekunde moja ndani, inapofika muda unakaribia kufika mwishoni, chomoa, alafu kamata kichwa cha uume wako kwa nguvu.
ule msisimko wote tukamata kwa sekunde kama 30, ule msisimko wote unapotea. Lakini unavokamata usimwache mtu wako hivi hivi kwa sababu unakuwa unamkata steam. Jaribu kutumia akili nyingine, kwa mfano mikono yako kushika shika sehemu zake kadhaa kadhaa ili hisia zake zisipotee. Njia tatu, vaa condoms. Condoms husaidia kuongeza kizuizi ambacho kinazuia msisimko mkubwa katika uume. Hii itakupelekea uongeze muda wa kubaki katika tendo. Lakini cha mwisho na kikubwa zaidi ambacho hichi nakushauri wewe ambao unasumbuliwa na tatizo hili ukifuata ni hiki hapa. Hakikisha kila siku ya Mungu unakula ndizi moja ya kuiva kwanza. Kila siku unakula ndizi moja ya kuiva. Hiyo moja. Ukishakula ndizi moja ya kuiva kila siku. Cha pili, kila baada ya siku tatu tumia mchanganyiko huu ambao nakutajia hapa ili uweze kutibu tatizo hilo. Fanya hivi. Chukua kiini cha yai la kienyeji. Chukua asali vijiko viwili. Chukua na ndimu mbili, kamua, koroga, kunywa. Kila baada ya siku tatu kwa at least wiki mbili utaona mabadiliko na utakuwa wa kwanza kuja ku comment na kusema hakika daktari ameniponya. Kumbuka, premature ejaculation sio ugonjwa. Ni tatizo tu la kawaida linalosababishwa na vitu vingi ikiwemo stress, lifestyle, sometimes upungufu wa hormones na vitu vingine vingi. Lakini nilivyokutajia hapo ndio suluhisho lako. Tukutane tena katika kipindi kijacho ambacho nitakwenda kuzungumzia msisimko wa uume, jinsi ya kupunguza msisimko wa uume.